Oya wanangu, nimekuja kuwapa taarifa hapa. Oya taarifa gani kicha nchicha? Hivi mnamjua Habiba Chaulage? Tunamjua ndio. Kafanya nini? Bwana, amenifuata eti. Anataka tuwaoe. Yaani sisi askari watatu wa mzee Kolongo tuwaoe wao. Wanangu mko tayari? Oya kicha nchicha tuko tayari. Sasa kama mbunyeto zimekuja zenyewe, basi hakuna shida. Maana mzee Kolongo shalitupa ruksa. Oya, hakuna kuchelewesha hapo. Kila mtu akachukue demu wake. Tuwafuateni chapu tu yani. Oya, basi shega tu. Tuwafuateni. Bunye to tena zimekuja zenyewe. Tuwafuateni wanangu. Mzee Kolongo, basi tupe matokeo ya interview yetu. Mbona umekaa kimya tu? Au wote tumefeli? Kunyangishi. Wote nimefaulu. Wote tumefaulu? Jamani Mzee Kolongo unasema kweli? Ndio. Wote nimefaulu. Lakini najiulisha, hivi huyo mbibi ni mtu njima au mtoto? Mzee Kolongo, nadhani umeielewa show. He, mimi ni mtu mzima, lakini ng'ombe hazeeki maini. Hebu wacha kujitapa na wewe. Mzee Kolongo, hebu tuambie, mbona unamsifia sana huyu mzee? Ama kweli ng'ombe hazeeki maini ba? Huyu mbibi shughuli yake kio ndogo, ana miuno gojo kama miuno ya Mariamu Mautamu. Amendatesha kunyangishi chake. We mbibi wewe, ukiifa uoshi na ukiosha unuke. Kunyangishi wote mmepita, lakini huyu mbibi hatari na nushu. Asante sana mzee Kolongo kwa kunisifia. Walikuwa wananiita mimi mzee humu ndani na hakuna hata mmoja aliyenizidi. Nie mmeona sasa. Baada sijamalisha, kuna huyo mtoto huyo, utamu wake haufananishwi na mwanamke yote humu ndani. Ashahalishiwa shali, kuku sio kuku, yani ameivuruga akili yangu. Mtakuwa ni mimi huyo mzee Kolongo, si ndio? Kunyangishi sio wewe, unalaza ashikilimu tu wewe. Laza yako ashikilimu tu. Ashikilimu wewe mzee Kolongo. Kwa hiyo mimi na ratha ya shikilimu? Ndiyo, lasha yako ya shikilimu. Umemwona huyo mtoto wa pembeni huyo? Lasha yake ni kama kuku. Wewe hauna lasha yote, umepita kwa huruma zangu tu. Shikilimu. Asante sana mzee Kolongo. Kiukweli nilijua tu kwamba mimi Javidani lazima niwe nimekupagawisha zaidi, lakini sihitaji sifa na ndio maana nikakaa kimya. Asante sana mpenzi. Kiukweli we mtoto yani futalako, ije moshti, advanshidi, and chofish kitatedi umo umo tu. Futa, inje worldi, futalako, blowing my mindi. Mzee Kolongo, kwa hiyo na mimi Hamida, sina chochote yani, nimepita tu kwa huruma yako, kama alivyopita huyu, mwenye raza ya askilimu. Hamida, kiukweli umepita kwa huruma yangu ba. Mtoto, una jasho kali. Hivi Hamida hauogagi au? Mtoto unanukia kama ugali uliochacha juzi. Hamida uogi wewe, lakini umepita kwa huruma yangu to. Kizazi. Kizazi. Karibuni sana mabinti. Mganga Ndele, tulienda mpaka kilingeni kwako, lakini tumekukosa. Tumeamua kuja huku nyumbani kwako. Mganga Ndele, tuna shida. Tuna shida kubwa sana. Mimi na pacha wangu hapa. Semeni shida yenu. Mimi nitawasaidia tu. Mganga Ndele, shida yetu sisi ni penzi la mzee Kolongo. Katika hekaru la wala vishundu la mzee Kolongo, hekaru ambalo linahitajika kuwa na wanawake 14. Kila mwanamke atahitaji yeye ndio awe mtamu, na yeye ndiye awe mwanamke ambaye atamvutia sana mzee Kolongo. Mganga Ndele, hii ni vita kubwa, na sisi hatutaki kuwa nyuma. Tunamhitaji mzee Kolongo kwa hali na mali. Mzee Kolongo atupende sisi tu. Tunahitaji utupe dawa ambayo itatufanya sisi tuwe watamu zaidi, na tunahitaji utupe dawa ambayo itatufanya sisi tuwe na mvuto mkubwa kwa mzee Kolongo kuliko mwanamke yote mule mrendani. Dawa ipo, lakini kuna masharti. Tuko tayari kwa masharti yoyote. Lazima nyinyi muwe na mahusiano ya kimapenzi na mimi Mganga Ndele, niwe na mega kijanga hizo mbunyeto.
Unasemaje mganga Njele? Yaani mimi na pacha wangu, yaani tuwe na mahusiano ya kimapenzi na wewe? Ndio. Na hayo ndio masharti yangu. Kama hamwezi, naombeni muondoke. Sina cha kubadilisha. Kama mtakubali, mtaniambia. Unasemaje hapo pacha wangu? Tukubali kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mganga Njele ili dawa zetu zifanye kazi, ili mzee Korongo avutiwe na sisi zaidi. Mimi nadhani twende kwanza tukajifikirie vizuri. Tukipata jibu tutarudi. Umenielewa pacha wangu? Lakini kukubali haraka haraka naogopa mwenzangu. Nendeni mkajifikirie. Mtakapopata jibu mtakuja. Mtakuja nitawakaribisha vizuri tu. Nendeni. Kizazi. Hey! Kizazi. Mariam Mautamu, hivi unaonaje mimi na wewe tukiunganisha nguvu humu ndani ili uweje Mariam Cheusi? Na kwa nini umehitaji kuunga urafiki na mimi? Mariam Mautamu, nataka tuunge nguvu kwa sababu kwanza mimi na wewe ni mawajina. Majina yetu ni sawa. Wewe Mariamu na mimi Mariamu. Lakini nahitaji tuunge nguvu ili kuwafichinisha wanawake wote wa humu ndani ili angalau tubaki wawili tu. Tubaki wawili tu. Unayosema kama yanaingia akilini. Tukibaki wawili tutapata muda mwingi wa kuenjoy raha za mzee Korongo. Atatukamua futa mpaka tutaita mama. Lakini wakiwa wanawake 14, yani tutapata hizi raha kwa tabu kulikweli yani. Na hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nahitaji unielewe Mariam Mautamu. Sasa mimi nina mpango, nifuate. Sawa Mariam Cheusi, nimekuelewa. Twende. Tukibaki wawili tutaenjoy zaidi. Kizazi. Hey! Kizazi. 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 Hey! Kizazi. Tangazo, tangazo. Najua mnanishikia humu ndani. Sasa leo nje Korongo na kwenda kutoa ratiba ya kulala na kila mwanamke. Lakini naanze na wanawake wanne tu. Mariam Mauno, Mariam Mautamu, Jabi Dani Ntoto Ntamu, yule bibi, na Mariam Cheushi. Mmenielewa? Na wengine, kama hamna shifa shifatajo, bashi jipangeni, ndio nje kulala na nje Korongo. Kama hamjui kupiga miuno feni, na kama hamna utamu naotaka mimi, bashi mtaisha bumbao wakati wa ushiku tu. Shoga yangu, umemsikia mzee Korongo alichosema? Amewachagua wanawake wanne tu. Kwa hiyo si wengine ambao hatuwezi kupiga miuno feni. Tutakuwa tunahesabu bati tu usiku. Hivi ni haki kweli? Hamida, kiukweli hii sio haki. Na huu ni upendeleo. Inatubidi tujiongeze. Ni kweli kabisa Risa. Inatubidi mimi na wewe tuungane na tujiongeze. La sivyo, vinono na vitamu kutoka kwa mzee Korongo watakula wao tu. Pacha wangu, umesikia hiyo ratiba aliyoitoa mzee Korongo kweli? Hivi ni haki? Yaani amechagua wanawake wanne tu na sisi hatupo. Hii sio haki kabisa. Imenichoma mpaka moyoni. Sasa hapa pacha wangu, inatubidi twende kwa mganga Ndele. Tukamkubalie masharti yake. Hata kama tukiwa wapenzi wa siri kwake yeye, hakuna tabu, lakini lazima mzee Korongo awe wetu, atupende sisi zaidi. Haiwezekani. Hii ni vita inaanza mura. Kizazi. Hey! Kizazi. Kizazi. Mariam Cheusi, unakumbuka nilikwambia nitakapopita katika usaili utanijua mimi ni nani? Usintishe. Hauna lolote la kunifanya mimi Mariam Cheusi. Usintishe. Kama kati ya wanawake wanne waliochaguliwa na mzee Korongo kuanza kulala nao, basi na mimi nipo. Utanifanya nini wewe? Mariam Cheusi, sasa nisikilize kwa makini. Nimekuja kukupa taarifa kwamba vita yangu na yako ndio inaanza. Kaa attention. Kaa standby. Vita yangu na yako ni nzito. Utanijua mimi ni nani. Kizazi. Hey! Kizazi. Kizazi. Hey! Mganga Ndele, tumekuja. Tumekubali masharti yako. Mimi na pacha wangu. Haiwezekani. Yaani waumiliki utamu wa mzee Korongo peke yao.
haiwezekani kabisa. Mganga Ndele, tuko tayari. Basi sawa, kama mmekubali, leo usiku nitakuja katika hekalu la Mzee Korongo. Nitahitaji kulala na nyinyi wote wawili katika chumba kimoja, ili tufanye dawa huku ni kila mbunye tozenu. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Jesus.